Tumeona mmeona sana na nilitegemea kwa mzee tufahamu mzee wake babu yake angekuwa hapa, lakini amezeeka sana, nadhani anakaribia miaka 100. Na mimi nakuombea Mungu akupe miaka 100. Kwa hiyo nashukuru sana sana, kupongeza nakupongeza. Anaitwa Lulu, siku ile nilisikia anaitwa Elizabeth, lakini nadhani majina yamekorani na mama mkwe wamekuza na Lulu. Lakini sio mbaya, kama baba alipenda Elizabeth na mtoto amependa Elizabeth, ufai huwa majina ya kikwini yakimalikia. Sasa huyu binti simfahamu, lakini nimefahamu ndipo alipo function moja hapo nyumbani kama mzazi. Nilipowaona wote na ni binti wa mama yake, ninajua kabisa na kuifaa sifa zote za Wanyantuzu Wasukuma za Wasukuma ambazoifaa. Namwona mjomba, mtu anasema sema baba. Kwa hiyo niwapongeze sana, hongereni wazazi wa Elizabeth Lulu, hongereni sana. Kulea msichana sio ajenda ndogo. Kuna mbweha wengi wananyemelea wasichana, lugha hiyo inaweza kuwa mbaya, lakini mbweha vingi ukiwa na kondoo mpaka kama mzima unazunguka na mbweha, ujue unachunga vizuri. Sasa ukiwa na binti na hapa Arusha watu wako wengi, mpaka kuna watu wanaitwa wadudu wako hapa wote wale wameruka viongozi vyao na niwaambia kwa heshima kubwa sana, jamani, mwasemea mina nyingi kubwa sana, wapigieni makofi hawa. Thank you.
se non mi viene a dire, e mi faccio vedere. Quando io ho quello che ho un po', non è che ho un appendi. Appendi ho quello. Alipo umba, kiumbe wake. Akamtazama Adamu. Mkamilifu asiyeguswa na matokeo ya dhambi kwa kuwa ulimwengu mrefu mpana mwenye uso usio na kovu mzuri. Kila kitu kinachotoka kwenye mikono ya Mungu ni perfect. Alikuwa perfect. Akamtazama akasema, mbona? The Lord God said, it is not good for the man should be alone. Tuondoke na wazo hilo kwamba kama unakaa peke yako, Mungu hapendezi upeke. Hiyo uondoke nayo, imetosha. Katika Biblia yangu ya Kiswahili inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Limenisumbua neno hili kufanana. Unawezaje kupata mtu unafanana naye? Is it possible? Kwa na nao kufani kwa sema ya leoka. Is it possible? Na imuka. Una inawezekanaje kuwa na mtu unafanana naye? Hii tafsiri imenizungu kwa sema. Nikakumbuka kwamba haiwezekani. Uwezi unapata mtu wa kufanana naye. Ndio nikaenda nikasoma maandishi. King James Version inasema, the Lord God said, it is not good for a man to be alone. I should make him a helper. Meet. To be. New King James Version. Ikaleta neno tamu zaidi. Can you read that? I think the one you read. Let me show you. Yeah, the same verse 18. Yes, it says, and the Lord God said, it's not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. Sweet.
maisha haya hatuoani watu wanaofanana, lakini tunaoana watu wanaofaana. Sasa asante kunitia Mungu. Nasema unaharibu neno la Mungu. Mimi nasoma hapa, nimesoma neno la Mungu. Hata kwenye kare za umeme kuna posti, kuna nini?
hivi zikiwa positive wote kuna reaction. Na negative zote kuna reaction. Ni hapo tu. By the way, na amekuwa anafanana na wewe usike muona. Yaani anamdeka kama wewe kama wako. Mwaje sana lakini paona chembe hiki. Wakasema mama mama mama. Kwa hiyo mimi ninaogopesa wenzenu hakuelewi. Si kwamba hakuelewi, anakuelewa. Lakini Mungu amekupa mtu tofauti ili akufanye. Amina. Na nyumba zenye maendeleo ni zile zilizokutana watu hawa. Wana hawafanani ila wanafanyaje? Mungu anakuja na wazo ndio ameahidiwa. Hakuna nyumba, hakuna chochote kusema. Tumejua tunyumba ni gani? Kama hawafanani anasema sawa kabisa. Na mtu mmoja hapo. Lakini kama hawafanani anasema lakini mimi. Kwa nini tusianze kujenga nyumba ili tuone mahali ambapo tutapaki nini? Unaona sasa. Lakini kama ungetaka kila kitu kusema she falls or he falls, ile nyumba haitaendelea. Kwa hiyo leo nimewapa mtazamo mpya kuhusu uumbaji. Mungu haumbi wanaofanana, anaumba wanaofanya nini? Ukiona huyu binti anafanya vitu vingine tofauti na wewe, hiyo ndio size yako. Ukiamuka ukilia umechanganya na mambo huko, anakuinua. Ukija mume leo, anakuinua. Na ndiko tumeishi, na ndiko masele. Masele na baba hawa hawafanani. Mnafanana nini? Mbona mniseme siku moja tutafanana? Hata hawa hawafanani. Hawafanani. Ila wanafanyaje? Kwa hiyo nataka kuwaacha na hilo neno ya kwamba ninaenda kufunga ndoa ya deni na lulu. Watu ambao hawafanani ila wafanyaje? Halafu usilete maneno, usimseme mke wangu ananifaa mimi. The Bible says fit to me, sio kwako. Usimlinganisha sema mwanamke naye kikapia nini? Kikapia ndio nataka mzidi huo nyumbani mimi. Change positive attitude.
darasa potoa mafumu ulisome. Ulipiga makofi kumianisha nisi ya kini soma hii. Philippians chapter... chapter 4. Mwone analoza Shauli Paulo. Baada ya Shauli Paulo, nitaanza sasa shakazi ya fama. Leko kwa mafungu mengi mtasahamu. Genesis 1:2:18. Wa Philippians 5:1. Mawili. Hatimaye. Hatimaye ndugu zangu. Mambo yote yaliyo ya kweli. Yote yaliyo ya sana. Yote yaliyo ya haki. Yote yaliyo safi. Yote yenye kupendeza. Yote yenye sifa njema. Ukiwapo wema wote. Ikiwapo sifa nzuri yote, yatafakarini hayo. Sema amen. Amen. Wewe tafuta yenye sifa nini? Njema. Yenye wema. Nikiwepo lolote unajua Paulo anasema matatizo ya watu wengi wanaangalia upande huu wa mtu. Ukianza kumdiscribe mtu kwa negative zake utamchukia. Funika. Angalia. Upande wake wa chanya. Good. She is excellent. Fit to you. Amen. Sema sema amina ile yenye nguvu. Amen. Basi wanao walio ni eneo wapige makofi hapa. Mimi nimemaliza. Kwa pointi mbili. Moja, anakufaa. Ya pili, angalia posti kwake. Uyusu malaika. Sio malaika. Kabisa. Hajafika ukamilifu. Lulu. Anakufaa. Pili. Angalia. Chanya. Mkifanya hivyo. Mungu. Wow. Kwa hivyo kini mizuri, mpaka mpaka support ya wengine.